Jambo mtazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili darasa la tatu, kipindi cha saba. Leo tunaandika barua kwa mhariri. Nami ni mwalimu wenu Sara Maitha, karibu tena. Mwanzo tuanze na lengo la somo letu, mashabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza muundo wa barua kwa mhariri. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika kwa usahihi barua kwa mhariri. Barua kwa mhariri. Barua kwa mhariri ni barua gani? Hii ni barua rasmi. Barua hii inaandikwa kwa mhariri wa gazeti ama jarida fulani ili ichapishwe gazetini. Barua hii huandikwa na msomaji wa gazeti hilo kwa madhumuni ya kutoa maoni au mtazamo, kukosoa, kupinga, kupongeza au kuelekeza jambo fulani. Kumbuka kuwa barua kwa mhariri ni barua rasmi. Inaandikwa kwa mhariri wa gazeti. Raianika ni msomaji wa gazeti hilo. Kwa madhumuni gani? Kukosoa, kupinga, kupongeza ama kueleza jambo fulani. Tuangalie muundo wa barua kwa mhariri. Sehemu ya kwanza ni anwani. Barua kwa mhariri ni barua rasmi. Huwa ni barua rasmi. Kwa hivyo huwa na anwani mbili. Moja ni ya mwandishi, mwingine ni ya mhariri. Anwani ya mwandishi huandikwa upande wa kulia juu, lakini haitokei barua inapochapishwa gazetini. Anwani ya mhariri huandikwa chini ya tarehe, katika mstari unaofuata kuanzia pambizoni upande wa kushoto. Hivyo ndio anwani katika barua ya kwa mhariri. Tuende kwa mtajo ama mwanzo. Barua kwa mhariri huanza kwa maneno yafuatayo. Inaweza kuwa kwa mhariri, bwana au kwa bibi mhariri, inaweza kuwa mhariri au kwa mhariri mkuu. Huandikwa chini ya anwani ya mhariri baada ya kuruka mstari mmoja. Hivyo ndio jinsi ya kuandika mwanzo wa mtajo katika barua kwa mhariri. Tuende kwa mada. Mada hutaja kwa ufupi jambo ambalo mwandishi ananuia kuzungumzia. Hutaja kwa ufupi jambo ambalo mwandishi ananuia kuzungumzia. Hutanguliwa na ufupisho wa maneno la kudokeza mintarafu, kama vile ku ni kuhusu, mintarafu naandika mint, au yahusu naandika ya. Kwa hivyo inaandikwa, maneno haya yanaandikwa kwa ufupisho. Huandikwa chini ya mtajo kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Huandikwa chini ya mtajo kwa herufi kubwa na inaandikwa kwa na kupigiwa mstari. Mfano tunaweza andika kama mada kuhusu, tunaandika kwa ufupisho kuhusu ubomoaji wa nyumba jijini. Ubomoaji wa nyumba jijini. Hiyo ni mada, unaandika kwa herufi kubwa kisha unapigilia mstari. Tuende kwa utangulizi. Katika barua kwa mhariri, hujumuisha kauli inayoana na mada pamoja na usuli wa jambo lenyewe. Huwa mfupi na unaolenga mada moja kwa moja. Kwa kuwa barua hii ni rasmi, kwa hivyo mada utangulizi huwa mfupi na unalenga mada moja kwa moja. Tuende kwa mwili, katika mwili wa barua kwa mhariri. Sehemu hii ndiyo hubeba maudhui yote ya barua kwa mhariri. Hoja zenye uzito huandikwa kwanza na upangwa kwa mtiririko. Lugha rasmi hutumiwa. Katika mwili, hapa ndipo maudhui yote ya barua inawekwa. Mada zenye uzito ndizo zinaanza kuanzia ya kwanza kwa mtiririko. Na lugha inayotumiwa ni lugha rasmi. Katika hitimisho, aghalabu huhitimishwa kwa kutolewa maoni, mtazamo ama mapendekezo ya mwandishi kuhusu mada kwa jumla. Kisha jina na sahihi ya mwandishi huandikwa. Na hivyo ndio, huo ndio muundo wa barua kwa mhariri. Natumai tunaweza kuandika barua kwa mhariri tukizingatia muundo tuliosoma hapo. Na tuna zoezi. Swala la ongezeko la watoto wa mitaani linazidi kupuuzwa.
mwandikie barua mhariri wa gazeti moja nchini ukielezea kero zako na sababu za kutaka washughulikiwe. Uandike barua kwa mhariri wa gazeti moja nchini. Kwa hivyo natumai utaweza kuandika barua kwa mhariri ukizingatia mambo yenye tumezingatia kuhusu muundo wa barua kwa mhariri. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa barua kwa mhariri, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB kidato cha 3 toleo ni la 4. Iwapo una swali, pendekezo ama maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye chat. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, nawatakia kila la heri.